I want to tell this government, we are giving them an ultimatum. Within one day, leo hii kiisha, lazima waikite mkutano wa dharura na waodoe hiyo maneno ya kuongeza kodi katika mafuta. Watu wetu ya bodaboda wanaumia. Watu wetu wa matatu wanaumia. Wameumizwa na corona, wako na maroons kwa bank. And it is very, very uncouth for the government to purport to increase the prices of fuel.